So before uchomoke, nimesikia staili yako ni unaeka Afrofusion hapo hivyo na reggae. Alafu una maintain ile kacha ya Afrika. In Jamaica, wasanii wa Jamaica wakikaa Kenya, wanasema we legalize it, the natural herb. Kabisa. What's your take on that? About to legalize, Yes. number one, weed ni important kwa cancer treatment, Yes. whether they like it or not. Alafu pili, as in cigarette inaleta cancer, wanaitax. Natural herb inakuwa planted, but they're not doing anything about it. Kitu wanasema tu kipatikana makarao nini nini. Gava iwache job. They should legalize. Kama wanataka kuitax, hakuna shida ya kulipa tax. But mbona tukufe cancer na weed inaweza kutibu, honestly. Kwa hivyo final lazima akiingia leo, lazima tumpeleke back kabisa. Hakuna Hata kama kuna kumsamehe. ingine, mimi mkinipa saa iko man, legalize it. Five star, mimi sitaki utoke hapa na deni teketeke. Naona time imetulemea, imetukimbiza sana. Gotia madeni, najua madeni yako locked ndani ya show.